Bunge wa Kandui Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu wamekihama chama cha Ford Kenya na kubuni chama kipya kabisa cha kisiasa. Wabunge hawa wawili walikuwa wakizozania udhibiti wa chama cha Ford Kenya na seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Viongozi hawa wawili sasa wamebuni chama kipya cha Democratic Action Party of Kenya, yani DAP-K. Baada ya kushindwa kutoa udhibiti wa chama cha Ford Kenya kutoka kwa Moses Wetangula, Wafula Wamunyinyi amejiondoa kutafuta mkondo mwingine wa kisiasa wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Walioshuhudiwa kubuniwa kwa chama kipya cha Democratic Action Party of Kenya ni waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na mwenzake wa kilimo Peter Munya. Natoka Western hapa. Ninawatuma na salamu kwa ndugu yangu Musalia Ndaba. Mumwambie akiendelea kusalia hapo katikati kwa ofa, Musalia atafanya msalie nje ya serikali. Usidanganywe na mtu. Mimi nawaeleza tu, mimi najua natoka huko. Musidanganywe na mtu yeyote. Watu wa mlima sahi wote wanarudi kwa Raila Amolo Odinga. Wote. Watu watashangaa wale wanafikiria ati sasa wao ndio wenye mlima. Mbunge wa Kandunyi Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongareni Eseli Simiyu wamesema chama hicho kipya kitashirikiana na vyama vingine vilivyo na maono sawia kubuni miungano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nilikuwa naangalia kama kuna kipengele chochote kwa hiyo katiba chenye kinaruhusu sisi viongozi wa chama kufanya biashara ya minerals kama gold na oil. The Democratic Action Party of Kenya shall field candidates for all positions except for the position of president. Wabunge hao wamemtuhumu Wetangula kwa kukiteka nyara chama cha Ford Kenya. Viongozi hao wamesema watahamasisha eneo la magharibi kuunga mkono chama hicho kipya cha kisiasa. Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi wamezindua chama hiki kipya baada ya jaribio lao la miezi 16 la kuchukua uongozi wa chama cha Ford Kenya kutoka kwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula kushindwa kuzaa matunda. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.